Mungu amenipanua wakati mzuri. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kibali chake. Chungu wasione vile ulipanuliwa. Nipande hivi ili wasione vitu ya Yesu. Kwa sababu hizi vitu ya Yesu nimevaa siliti kubwa leo. Leo nimevaa siliti kubwa wanaweza panuliwa mipaka. Ni mwaka wa kupanuliwa. usikwame na interview ijaisha. Siangalie sana hapa. Siangalie. Lakini ipaje inakaa familia. Sitaangalia. Sasa unaona sasa? Unakuta sasa unateremka unaanza kwanza natoa aga hapo tu. Kwa naamka arboretum every day nikiambia okay. God. Before uendelee hapo kwa arboretum, mbona ulienda kwenye kuna miti ndio uombe Mungu akupanue? Yani apanue, yani aexpand. Yani apanue. Mimi nalilishwa na kupanuliwa. Yani hakuna kitu mzuri kama ukipanuliwa unapanuliwa mpaka unalia. Unasikia vizuri. Unasikia fine thank. Kati naomba sana, nasikianga joto. Yes. So nafunguanga yani nafungua sunloop. Umeona mikono yangu ni kama iko Kisumu kweli? Ziko sawa, ziko sawa. Bora linashika pesa. Hii mashine ni nzito. Ni ya 20 million. Yes. Watu wanaposi 20 million. Hii gari unaona hii zigo langu nakalia 20 million. Kama leo nimetoka hapa kwa channel moja ya tumbili, nimetoka kwa tumbili hapa kwa YouTube channel, nikaonyesha gari langu bonge la gari, na mimi ndio naongoza Kenya, mimi ndio niko na gari kubwa, gari ya 20 million, mwanamke wa kwanza kukuwa na gari ya 20 million kukalisha.